na ayo na gosika mtu wa soro watirundu mwanchumulie ni gongo kumanyuna. Habarai aokuru asia serikali ya Kenya Kwanza, litukulia lirao ni gobaba gokole taro ya bo, weika asi county ya Kirinyaga. Sogo siolia emirubilio aa ya magendero. Ukwana umarai wense kuru asia nsemecho ni go aenekia gotingia uchumi, asa aenekia konyorogo sira kuru asia nse chilicheisiko. Weigo ni go alieira uchaka guwaka na chibesa chia makabeso, uchaka umutinyo iga uikumina kabere uwo mwako yiga. Orobati rwasenchira iyo wikiranu. Omurai wense Dr. William Ruto kubwatera na nabara ikuru ase serikali ya Kenya Kwanza nigo bakora etare yabo ase county ya Kirinyaga iliko siolia emerobelio aa ya magenderero. Ukwana omugavana wye county yo nigo agokera okoigorwa kwepale iyo ya tenenire ase miaka etato ya itiri. Nataka tuku kushukuru kwa sababu ya kuja kufungua hii barabara. Your Excellency, hii barabara ilikuwa imekwama miaka tatu. Na sasa umekuja na tunaona ya kwamba kuna dalili hizi barabara ambazo umezundua leo zitakwisha. Chinga kiechio boigoni gomobunge Kimani Chungwa, amochia omuraibikia magia ODM Raila Odinga, asogo salia uchumi ya Kenya, ikiokiridete avange gochandika. Yeye mwenyewe anajua he was a sole guarantor and underwriter of ile mambo ya deep state, ya state capture na corruption yenye ilifanya bei yetu ya mafuta na shilingi yetu izorote. Sababu walishika bilioni mbili, dollars, $2 billion. Hiyo ni bilioni ya karibu 300 pesa ya Kenya. Wakashika, wakaweka kwa bank moja ambayo walitumia state capture. Na hiyo bank mnajua ni bank ya nani? Si mnajua ni bank ya nani? Hiyo pesa ndio imetuharibia soko ya dola Kenya hii. Na huo ndio ukweli na mzee Raila Odinga kwa deep state na state capture na handshake regime anajua hiyo ndio ukweli. Asensemo yomuraibwense nigo airere mirobili mikiranu asoko gorara uchumi. Asaine kiako nyora chidola chimilion chimi kiandane meronge tano. Kuruwa sense moya IMF. Voigoni igo aenekilia ba Kenya. Uchaka guwaka na chibesa chili kabeso. Uchakira omutinyi kumina kabire ubu mwako yoigam. Wiki iliyopita, wale watu wa IMF sasa wametupatia pesa milioni 950 dola ya Marekani. Wale wengine wote pia wamekubali ya kwamba watashughulika na uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumerekebisha uhusiano wetu na marafiki wengi ambao wanatusaidia kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Mulisikia nikitangaza kule bunge ya kwamba ile madeni ilikuwa inatusumbua. Tunaanza kulipa kuanzia hii Disemba. Chinga kiechio boigoni go aene kiago sikia Kenya bosio. Wetera oko aene kebuna mbaligo kabesa chibesa echo chiraba beke akongu. Ile kitu mimi nataka ni wakikishie hatutapeleka taifa letu barabara ya madeni ambayo itatuletea matatizo. Saa hii Kenya inasumbuliwa na ile madeni ilichukuliwa hapo nyuma. Ile kazi mimi nafanya saa hizi ni kusafisha na kuhakikisha kwamba Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Voigo asensemo yobochenu. Nigo aene kebunango kia niabali chibesa cha NHIF. Kuruwa chimisano goika chimisato. Voigo nigo aene kia kubaka nera NHIF asibali batabu ati okubua kogua kana. Wabunge wamenisaidia, wametengeneza sheria ine nilipeleka kule bunge. Ndiyo tuwe na universal health coverage. Na vile vile, ile pesa munanunua ama ile pesa munalipa ya NHIF kuanzia Januari, wale munalipa shilingi 500, sasa tutapunguza ikuje shilingi 300. Ndio kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe, na ile malipo katika level 1, level 2, level 3, vile county government watawaeleza hakuna malipo, lakini ukipita hapo utakuwa na kadi ya NHIF. Na tumesema yule mtu ambaye hana uwezo ya kulipa kadi ya NHIF, sisi kama serikali tutamulipia hiyo kadi ya NHIF. Frida Kerubo, Ndizi TV.